Je, kama kawaida, Sauti leo tunakuletea habari inayotrend kidogo katika social media. Na hizi nyingine ni habari inayohusiana na msanii Diamond Platnumz. Ya ni muda mfupi kidogo ambao Alikiba aliachia nyimbo yake mpya ya Mediocre, na ikaonekana direct kwamba aliweza kumwattack bwana Diamond Platnumz. Alimpiga mashuti makali sana katika vijembe alivyoweza kuliachia. Lakini wengi walijua bwana Diamond Platnumz atakaa kimya na kuacha hili lipite, lakini kwa mtoto wa Kiswahili bwana Chivu Dangote hakuweza kuvumilia. Siku ya leo ameamua achie majibu mazito kabisa kwa bwana Alikiba. Nadhani kama hujapata nafasi ya kusikiliza nyimbo, utaisikiliza nyimbo mpya ya bwana Diamond Platnumz aliyoachia siku ya leo, ambayo inazungumzia nini. Anasema kwanza unisumbui, kwa maana hiyo hasumbuliwi na vijembe vinavyoendelea au vitu vingine, na ndani yake humo ameweza kusema nyodefunika, usifosi maarufu na mambo mengi sana ameweza kuiongelea. Lakini watu wanavyoweza kuzungumzia, inaonekana kwamba akafanya haraka sana kumjibu, kwa sababu bado kwenye trending namba moja anashikilia binti Zuchu. Sasa walitaka angalau Diamond angesubiri kidogo ili Zuchu aendelee kupata viewers wengi sana kutokana na nyimbo yake aliyokuwa ameachia waliotoa pamoja na Diamond Platnumz. Lakini sasa Simba, kama unavyomjua mtoto wa Kiswahili, hawezi kukubali kabisa akae kimya mtu aweze kumchafua wala kumtawala. Hakucheleweshi, kararua kachanachana ndani ya nyimbo hii kwa kuweza kupiga vijembe kama kawaida. Na wengi wanasema kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kuwa na majigambo, vitu vya kuweza kama kuchafuana na kufanya nini, lakini all in all inaonekana kabisa kwamba hii hali ndio inasababisha mziki wa Bongo Flava kuendelea kutrend. Sasa wewe kama mdau wa mziki unaizungumzieje swala hili? Hebu tupe maoni yako. Je, haya masuala ya vijembe yanaweza kusogeza mbele mziki wa Bongo Flava au yanaweza kurudisha nyuma? Hebu tupe maoni yako kama mdau wa Sikia Sauti. Siko koko sikana mbili yenye vyote havikupendezi, mwanangu poso na wi chope mini uterezi, utaisha kututabiri tubomoke, inasonga miezi, Mola amesha takabiri, sijichoke.